tuko katika msafara wa kuomba kura. Na mimi binafsi ninaomba kura za useneta. Na kuna zile sababu. Sababu ya kwanza, watu wa Makueni wakijumuika pamoja mahali panaitwa Wakwa Gadoka waliniuliza kama ninaweza kuwa seneta nikimaliza kipindi cha ugavana cha miaka 10. Alafu nikaenda nikauliza familia, nikauliza marafiki, nikauliza wale tunafanya kazi pamoja, hata wale tunafanya siasa pamoja huku Nairobi. Na mwishowe watu wengi wakaniambia kwamba ni jambo linafaa, ni jambo nzuri. Na sababu za kuitisha useneta nikiwa nimemaliza kipindi cha kuwa gavana, na hata kuna gavana wengine, sisi sote ni kama 6 tunafanya hivyo, ni nini? Seneta ndio anakusanya matakwa yote ya wananchi katika kaunti yake, yale yanahusikana na national level, kiwango cha national, anapeleka katika Senate, anapeleka Nairobi. Kama huku tumekuwa na shida chungu nzima, zile zinataka ziangaliwe na national government. Kama huku kibwezi ya chini, barabara ya lami ile iko ni tu kutoka Nairobi ile ya Mombasa. Huku ndani ndani hakuna barabara za lami. Tunasumbuliwa na wanyama, ndovu. Na watu wanapoteza maisha, wanapoteza mazao yao, kunakuwa na shida. Na hilo ni jambo la taifa. Vile vile tumekuwa na shida mpaka mtito andei baina ya Makueni na Tabeta. Mambo ya mipaka ni mambo ya national level. Na kwa sababu ya azimio, ni kwa sababu ya azimio, ni kwa sababu huyu Raila katiba kuleta hii devolution. Hata akafanya kazi na Kibaki akiwa prime minister, tukaona mabadiliko makubwa. Na tunajua kwamba akiwa na Martha, na yeye Martha amepigania mambo ya katiba sana, na ataangalia mambo ya kina mama vizuri. Afrika hatuja kuwa na wengi wanakuwa deputy president, wachache wamekuwa president. Kwa hivyo tunajua kwamba serikali na watu wa Kenya watakuwa katika mikono mizuri. Na ndio Kalonzo alikuja huko, tulikuwa tumetangulia na Gilu na mimi. Kwa hivyo sehemu hii tunasema azimio, ama sio kweli? Hebu nionesheni na mikono kama ni azimio. Azimio na wale wako mbali. Asanteni sana.